did it, bro. My name is Anne. Anne Mbugua from Kiambu County, Mogoga. I'm working with China Uwi, which is constructing the road, James Gichuru Road. We are in a place called Bukiri. We have, as youth, tume benefit na hii kazi, tumekuwa tukifanya hapa kazi for 3 years. We have seen benefits, we have been able to help ourselves and our families. I'm on the side of safety, where we control the tippers which are bringing material for us, and I've been working for 3 years. Hapa tumeweka lami, we are tarmacking the road. Itakuwa hapa for about 2 years. 2 years to come or 1.5. Kambia the other youth, kila mtu anaweza fanya kazi. Wasikuwa wanasema ati hawawezi fanya hizi kazi za barabara ama kazi ngumu ngumu. Lazima sisi wenyewe tutafutie kazi. We create jobs for ourselves so that we can survive and be able to live like other Kenyans. We start at around 7:30 a.m. in the morning and we finish at about 6:30 in the evening. Then, overtime which is from 4 p.m. to 6 p.m. Create something that I'll do in the future after tukimaliza hapa. Kama gani boss? Biashara? Naweza weka biashara, construction, maybe duka hivyo, ile pesa yenye tunalipwa haiwezi weza kufanya, inatusaidia lakini siwezi weza nianze kitu kubwa, lakini naweza anza kitu kama duka. Naweza weka beauty shop, I can do many things. Ulijipata hapa namna gani? Nilikuja kukuuliza. Nini? Uli apply, ulituma maombi au? Ule board, ama ulijileta kwa miguu, na ulienda wapi? Nilijileta tu hapa, nikapatana na... Hapa kwa site, ama kwa site office, where? Hapa kwa barabara, nikapatana na mbosi hapa, nikamuomba kazi na akanipatia kazi. Thank you.
kufanya service na hiyo ni nyingine. Hii machine ndio inafanywa service. Sasa kama ilikuwa workshop ndawaya nini? Ndawaya nini na ilikuwa kwa garage. Hata ijafanya kazi kama haikuwa. Imefanya kazi. Mwazi hata mwazi mmoja ijamaliza kufanya kazi. Imemaliza miezi mbili. Nafanya fanya basi wa ine, nafanya service. Nenda na masaa. Katika nini ya masaa? Kwa majina naitwa Christopher. Mimi mkazi hapa Kabete. Kabete kijiji gani? Kijiji kutoka hapa Kikuyu. Kwa sasa hivi tuko mahali panaitwa 87 Udhiru. Hapa tunaweka lami na china ui. Hii kazi tunaanzia saa 2 na tunamalizia saa 12. Kazi hapa kama mnaviona iko saa kungua tu ndio sana. Tunapewa mkate kila siku na maziwa. Na tunafurahia kwa hayo. Mbeleni mimi nilikuwa nakaa nyumbani hivyo, hakuna kazi nilikuwa nafanya. Unakaa kijiji gani hapa Kabete? Hapa Kikuyu. Kikuyu wapi? Kikuyu hapa Ondire. Hapa Ondire jua ni kali sana . Tumekaukiwa vijana wengi hapo hawana kazi. Nilimaliza shule 2018. Nimefanya kazi sasa kwa miezi 3. Na vile naona hiyo miezi 3 imenisukuma vizuri sana. Imenisaidia, nimepata pesa hapa ya kutumia hapa na pale. Na hata karo yangu sasa naona itapatikana. Kweli naenda kusomea hapa Kabete Polytechnic. Nataka kuwa fundi wa wiring. Hiyo kazi nimeitamani sana kwa manake naona watu wengi wanaipotelea na ndio iko na pesa. Kazi. Wale wako nyumbani bado. Msichague kazi. Msichague kazi hapo. Kazi ni mingi huku. Ng'ang'ana, siku yako itafika. Mimi nawaambia kazi ni kazi, hata ya kuuza majai, kuuza miwa ni kazi. Ndio hiyo. Wazichamue kazi. Cheki. Majina naitwa John Mwiti kutoka Meru County. Na sasa nafanya kazi hapa Kiambu County. Kwa hivyo hakuna ubaguzi hapo. Uko section gani? Niko section ya AC. AC ni nini? Ilami. Okay.